Ruto atoboi. Wajakoya atoboi. Mwaure atoboi. Na Raila? Raila anatoboa. Inawezekana. Raila kuingia Ikulu inawezekana. Wakina mama mnampenda nani? Odinga, Odinga. Wazee na vijana mnamtaka nani? Odinga, Odinga. Atukutuku mtani, Odinga, Odinga. Wagenya wote kura kwa nani? Mtazamaji wa Tuko, hujambo? Jina langu ni Kingori Mwangeshi na hii ni special edition ya Tuko Siasa. Na naita special kwa sababu nimepata nafasi maalum ama special ya kipekee kuketi na aliyekuwa mbunge wa Kilwa. Huko ni Tanzania. Anajulikana kama Mheshimiwa Selemani Bungara, maarufu Bwege. Ukipenda ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Unasema utazami Tuko wewe. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Wacha tusikie kutoka kwa Mheshimiwa Bwege. Hujambo? Si jambo. Karibu sana Kenya. Asante sana. Hapa ni Tuko Siasa. Asante sana. Tunasema Tuko Siasa. Tuko Siasa. Naam. Asante sana. Karibu sana. Nashukuru kwa kunialika na kuongea na nyie Tuko Siasa. Karibu sana. Inshallah. Tujuane na Mheshimiwa Bwege. Ndio. Mimi naitwa Selemani Said Bungara. Alimaarufu Bwege. Nilikuwa mbunge wa Kilwa Kusini. Miaka ngapi? Miaka 10. 2010 mpaka 15, 15 mpaka na 20. Lakini mwaka 2020 sikufanikiwa kuwa mbunge. Kwa hiyo ni mbunge miaka 15. Na baba yangu alikuwa mbunge miaka 10, baba yangu alikuwa mbunge miaka 15. Babako alikuwa mbunge miaka 15. Na wewe mbunge? Na mimi nikawa mbunge miaka 15. Sasa miaka 10. Ukiangalia familia yako unaona mtu ambaye atakuwa mbunge pia? Yupo kijana wangu mmoja anaitwa Hassan Selemani Bungara. Naona naye kidogo anapita katika njia hizo. Anapita kwa siasa. Karibu sana hapa Kenya. Naye hapo. Unamshikilia? Ndio. Unamuongoza? Namuongoza. Unamwambia hapa mtu kanyaga hivi kisiasa. Sasa kwa nini uko Kenya? Nimekuja Kenya kwa ajili ya kumsaidia au kumsapoti mgombea wa urais Mheshimiwa Raila Odinga. Umetoka Tanzania? Ndio. Ukaja Kenya kumpigia debe Raila? Raila ndio. Kwa sababu wewe mtazamaji ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ako hapa sasa. Amekuwa bungeni miaka 10. Siku hizi anafanya nini? Mimi nilikuwa bungeni miaka 10. Tangu 2010 mpaka 2020. Sasa hivi niko nyumbani. Nafanya biashara na gari ndogo, na gari, na guest, hoteli na nini. Nafanya biashara sasa. Haya. Nafanya biashara. Na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, nikipona, hali yangu sinaona sasa hivi kidogo sio nzuri. Akipona basi akichukua nchi Odinga, mimi nahamia Kenya. Unahamia Kenya? Nahamia Kenya. Ndio. Raila akikuwa rais. Najua dunia Kenya itakuwa ndo nchi ya mfano katika Afrika. Kama Odinga atakuwa rais katika nchi, itakuwa mfano katika Afrika. Itakuwa Kenya kinyume na Afrika Kusini, kinyume na nchi yote katika Afrika. Sasa unahama Kenya? Unahamia Kenya. Yaani nilipata tabu na punda yangu mwenyewe nikalia mkiani. Sasa familia yako iko namna gani? Familia yangu iko vizuri tu. Sasa hivi mimi nimepumzika na watoto 7. Watoto una 7, una bidii. Una bidii. Una bidii? Kwani watoto 7? Hivi moja 7? 7. Hapa tupata 2, tukienda sana ni 2 tupata 1 sisi. Sasa si kwa mke mmoja. Mimi katika 7 wakiwa 3. Wakiwa 3. Ndio maana niko 7. Ukigawanya kwa 3, wewe unajua mwenye ngapi. Sasa na nyinyi. Lakini mimi na wake 3. Ulisema umuhimu wa kuwa na bibi wengi ni gani?
umuhimu wa kuwa na bibi wengi? Wanawake si matunda bwana. Unakula peasi kidogo, acha unakula pela kidogo, chungwa. Ni shida gani ambayo ya kiafya uko nayo? Shida yangu upande huu nime paralyze. Pole. Paralyze na ndio kwenda pembeni na nina sukari. Na sukari lakini bado sijapata tiba inayotakiwa ugonjwa kaondoka. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu yupo. Mtume wetu anasema hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Basi inshallah tutahangaika nitapata dawa siku yote Mungu akipenda. Kabisa. Naamini. Tunakutakia kila laheri. Amini ya Rabbi. Amini ya Rabbi. Na mimi vile vile nakutakeni kila laheri. Ofisi yenu idumu, ipanuke na Mwenyezi Mungu akujalie. Asante sana. Inshallah. Chakula unapenda kula gani wewe? Chakula napenda sana ndizi, nyama. Najua sukari haturuhusiwi na kula wali, lakini mimi naumwa sukari kidogo. Wali hauruhusiwi, ugali hauruhusiwi sana. Kwa hiyo mambo ndizi kidogo, mayai basi. Na wakati ambapo hauko kwenye biashara unapenda kufanya nini ama kutumia wakati wako? Napenda sana mpira. Kwani wa timu gani? Mimi timu yangu Azam. Azam. Ile ya Tanzania. Na Azam. Huko nje Ulaya, ligi ya Ulaya? Nje mimi huwa napenda sana Barcelona. Sawa basi. Wenda kule Uingereza timu yangu ilikuwa Arsenal. Ukahama kwa nini? Ni Arsenal wenyewe si unajua bwana. Walishindwa kutoboa. Kila siku wewe unalia wewe. Ucheke. Walishindwa kutoboa. Wameshindwa. Sasa nimeacha vile ndio maana nilikwenda Barcelona. Sasa utaruhusu tuzungumze na kijana wako, ni msanii? Hamna tabu. Na asante sana. Tabini. Ongea naye. Vipi baba? Safi kabisa. Ati jina tumeambiwa lako ni? Naitwa Hassan Selemani Bungara. Stage name naitwa Onja. Onja? Yes. Onja. Haya basi, tuko hapa tutaonja. Sawa. Mmetoka Tanzania kwa ajili ya campaign? Ndio. Tumekuja hapa nimemsindikiza mzee. Tumekuja kwa ajili ya kampeni, kwa ajili ya Odinga. Inaonekana wapenda mzee sana wewe. Maanake mmetoka naye Tanzania mpaka Kenya. Namkubali mzee, harakati zake bwana. Unajua mtu akifanya kitu kizuri lazima umkubali. Nampenda sana. Napenda sana kitu anachokifanya. Tangu nikiwa mdogo. Nafikiri wewe ndiye ambaye alikuwa anasema kwamba unafuatilia hiyo njia ya siasa. Nafikiri, lakini mara nyingi nakuwa naye. Ndio. So kwa hivyo umeona ni vizuri pia uandamane naye katika harakati za kuchangamkia ama kushabikia Raila Odinga. Ndio. Na fununu zikatuambia kwamba una wimbo umeuandika kwa sababu ya Raila Odinga. Ndio. Sasa si utuonyeshe? Hakuna matata. Twende basi. Hakuna matata. Muda umeshawadia wa kufanya maamuzi, kumchagua kiongozi bora na sio bora kiongozi, si mwingine Raila Odinga, si mwingine, hakuna naepinga. Wakina mama mnampenda nani? Odinga. Wazee na vijana mnamtaka nani? Odinga. Matukutuku mtaani? Odinga. Wagenya wote kura kwa nani? Odinga. Hivyo bwana. Mzee amesema Raila atakuwa rais, atahamia hapa Kenya. Ndio. Wakati wa kuapishwa kwa Raila, ungetaka kuperform hiyo wimbo? Nitafurahi sana nikipata hiyo nafasi. Nitafurahi sana. Na nitafanya hiyo shughuli kwa nguvu zote. Na kwa furaha yote. Na atakuwepo mzee, tutacheza wote. Ndio. Una miaka mingapi? Na miaka 30 sasa hivi. 30? Ndio. Wewe umeoa? Hapana bado. Wewe ni kijana bado, ako kwenye soko. Hapa tunasema yuko sokoni. Nipo sokoni. Mambo yasio kwa harakia bado. Una mchumba?
Girlfriend. Yupo. Yupo. Basi hauko sokoni. Ushanyanyuliwa kutoka sokoni. Sasa ndio maana mpaka uchukuliwe mazima sasa. Unajua ukishaoa sasa ndio unakuwa hauko kabisa. Kwa hivyo mambo yanaweza, lakini hatusemi. Hayawezi bana. Hayawezi atanyoka. Haya, tunawatakia kila laheri. Ndio. Sijui wewe una ujumbe gani kwa Wakenya wakati tunapoingia kwenye shughuli ya uchaguzi? Mimi niwaambia Wakenya kwamba siasa kwanza sio kitu cha mchezo, sio cha kuchezea, kwa sababu ndio mfumo wa maisha. Kwa hiyo wanapofanya maamuzi, tunaposema tumchague Raila Odinga, basi wafanye hivyo kwa sababu ni jambo muhimu na ni kitu important sana. Kwa hiyo wamchague Raila Odinga na wasiogope kwenye mambo ya siasa, waende kupiga kura kwa wingi, kwa sababu ushindi hapatikani kwa maneno. Inabidi uvote, sio ushabiki tu unarukaruka na nini. Inabidi uvote. Kwa hiyo waende, wasiogope, wapige kura zao ndio zitakazomfanya Raila Odinga anyanyuke, ashinde. Wajitokeze kwa wingi, wasiogope. Ushindi upo. Wewe ni msanii wa kuimba, sivyo? Ndio. Una nyimbo zingine ambazo umetunga? Zipo na nyimbo za kawaida tofauti na siasa na zimetoka. Zipo YouTube na mitandao mingine. Yes. Kwenye YouTube unajiita nani? Na jina langu la stage ni hilo, naitwa Onja, ambayo ni Onja lakini ina H mwisho. Sasa tuko na wagombea 4 wa urais hapa nchini Kenya. Mbona ukachagua Raila? Kuna mwingine anaitwa Mheshimiwa Ruto ambaye ni naibu wa rais. Kuna mwingine anaitwa Wajakoya, anasema tuuze bangi tupate pesa. Na kuna mwingine ni pastor ama mhubiri, mchungaji, anaitwa Mwaure. Mbona ukachagua Raila Odinga? Kwanza hao wote watatu uliowasema, nasikitika sana. Hawawezi kutoboa. Hawawezi kutoboa. Wewe. Atakaye toboa hapo ni Mheshimiwa Odinga tu. Kwa sababu pastor, wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi pastor aingie katika mambo ya kidemokrasia? Wewe ulisikia wapi? Ya Kaisari mwachie Kaisari, na Mungu mwachie Mungu. Mimi naomba pastor amunge mkono Odinga kwa sababu atakuwa katika pastor kwa sababu kuachunga kondoo, na Odinga atachunga wananchi ili wapate maendeleo. Wewe ulisikia wapi pastor anagombea? Ulisikia wapi? Naomba sana pastor amunge mkono Odinga. Alafu kuna wewe mwingine anasema tulime bangi. Kwa sababu utapata hela nyingi. Sasa wewe ulisikia wapi kwamba afya ya mtu ilinganike na fedha? Huwezi kulinganisha fedha na afya ya mtu. Unaona? Sisi wengine tunachokisema afya ya mtu ni bora kuliko fedha. Mimi namuomba huyo bwana hiyo sera kwanza aifutilie mbali. Na huyo Mheshimiwa Ruto ni mtu wa ajabu kidogo. Hawezi kutoboa, kwa sababu yeye alikuwa na Uhuru Kenyatta. Walikuwa chama kimoja. Rais na makamu. Rais. Tulitegemea sisi kutakuwa na uongozi wa pamoja. Uongozi wa pamoja. Huwezi kuishi wewe na yule mwanangu, alafu baadaye tunagombana mimi na mwanangu, alafu ionekane mimi baba bora. Au yule mtoto kuwa bora. Haiwezekani. Watu wawili mmeshindwa kuelewana. Unataka urais wa watu milioni 54. Wataishi kweli atakavyo? Wawili wewe na mwenzako tunaururu mmeshindwa kuelewana. Unataka sasa kuwachukua watu 54. Wewe viongozi, wewe kiongozi. Milioni 50. Milioni 50. Taweza kweli kuunganisha watu hao kama wameshindwa kuungana watu wawili tu? Mimi naona Mheshimiwa namwonelea huruma sana. Hawezi kutoboa. Ana sera. Unasema hawa watatu hawatoboi? Hawawezi kutoboa. Hawa watatu hawezi kutoboa mheshimiwa. Anatoboa hapo Raila Odinga. Yeye ndiye atatoboa. Azimio la umoja inawezekana. Odinga kuingia Ikulu inawezekana. Siasa mpya, rais mpya, makamu wa rais mpya na mwamko mpya. Kisha habari kwa sababu ya jitihada zake
uvumilivu wake, kutokuwa na tamaa kwake Raila Odinga tangu wakati wa baba yake mpaka yeye mwenyewe. Nimeona kabisa ni mtu ambaye anasimamia uhuru, haki, demokrasia na haki za Wakenya. Kwa hiyo nataka ni awe rais katika nchi. Na hiyo inawezekana. Kwa sababu Raila ana lengo zuri la kuwaunganisha Wakenya. Kwa hiyo mimi nimeamua nije kupigia debe, sinataka kusema kupigia debe kwamba Wakenya wote, akina mama, vijana, wazee, wamunge mkono Raila Odinga awe rais katika nchi ya awamu ya 5. Awamu ya 5 awe rais Odinga. Hiyo ndio maneno yako? Hayo ndio maneno yangu bwana. Nakuja kuambia watu wa Kenya wasibabaike, wasitishike. Tunaomba tu tume iwe huru, tume simamie kwa haki uchaguzi uishe kwa upole, na ushindi utakiwi nguvu. Hautakiwi nguvu, kwa busara, hekima, uwajibikaji. Wananchi wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Inshallah mambo mazuri hayataki haraka. Haya, hilo ni sawa, lakini kati ya hawa watatu mmoja ashinde candidate wako Raila Odinga, utafanya namna gani? Wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani, lakini uwe ushindi wa haki. Sasa mimi unaniambia tu kwamba mimi naona hawezi kushinda. Hawezi kushinda, lakini ya Mungu mengi. Ya Mungu mengi. Kama unavyosema ya Mungu mengi. Kama akishinda, mimi ninavyojua, kwa kuwa Odinga ni msarabu, mpenda amani, mpenda demokrasia, atakubali, atamkumbatia, atamwachia, lakini kushinda si rahisi. Umesema Ruto? Atoboi. Wajakoya? Atoboi. Mwaure? Hawezi kabisa. Huyo hata hawezi? Hawezi kabisa. Na Raila? Raila anashinda. Raila anashinda. Huyu nani ndio hawezi? Huyu Mwaure ndiye hawezi. Hatuwezi kumweka fisadi akawa rais katika nchi hii. Nani huyo? Sijui. Mkimchagua fisadi, tunasema sisi wa mangaraba nafsi la ya buki, ajipigie mwenyewe msilie baadaye Kenya. Unahusia. Na hiyo ndio maana demokrasia. Maana demokrasia watu waambiane ukweli kwamba hiki kinafaa, hiki hakifai. Na kazi ya akili ni mbili tu, kujua ukweli na uongo, haki na batili, anayefaa na asiyefaa. Wakenya wote wanajua nani anayefaa, wote wanajua, isipokuwa nafsi kupenda kwa kitu kingine. Anayefaa wakati huu ni Odinga. Hii awamu ya 5 ni ya Odinga. Mpeni Odinga watu wa Kenya. Naomba sana Wakenya, msichezee shilingi chooni. Tusifanye nini? Msichezee shilingi chooni. Ikiingia chooni umwifati tena hiyo. Ukimkosa Odinga leo utampata wapi mtu kama yeye? Nasema hivi, Odinga shashinda, bado kutangazwa. Sasa mimi nimekuja sio kuja kufanya kampeni. Hapana. Kuja kufanya shamla tu. Lakini kampeni ishakwisha. Ishakwisha. Hao wengine hao. Umesema hawatoboi. Mkono baba. Hawatoboi. Hawatoboi. Ruto atoboi. Wajakoya atoboi. Mwaure atoboi. Na Raila anatoboa. Inawezekana Raila kuingia Ikulu, inawezekana. Na huo ndio wakati ambao tumekuwa nao na mbunge Selemani Bungara almaarufu Bwege, ama ulisikia wapi? Hayo ni maoni yake ya kisiasa, sio ya Tuko na sio ya King'ori Wangeshi na sio ya Tuko Siasa. Anasema atahamia Kenya iwapo Raila Odinga atatangazwa kuwa rais wa 5 wa nchi hii. Sasa mimi nakuuliza tu wewe, usipotazama Tuko utasema uliyasikia wapi mambo kama haya? Ulisikia wapi? Tunashukuru sana kwa wakati wako. Asanti, na tuwakutakia kila laheri na uponyaji. Asante. Naam. Asante sana.